adequate. Naam, tunawapa pole kwa msiba uliowafika. Aliyekuwa waziri wa afya Susan Nakhumicha amemkabidhi rasmi hatamu za uongozi Daktari Deborah Barasa ambaye ndiye waziri mpya wa afya. Nakhumicha ambaye aliongoza wizara hiyo tangu uteuzi wake mwezi Oktoba mwaka 2022 anasema kwamba ameacha mengi thabiti na msingi thabiti ambao utakamsaidia waziri Barasa kutekeleza majukumu kwenye wadhifa huo. Gloria Milimo na taarifa zaidi. Baada ya takribani miezi 17 ya kuongoza wizara ya afya, hatimaye aliyekuwa waziri wa afya Susan Nakhumicha alikabidhi mikoba waziri mpya wa afya Daktari Deborah Barasa. We ought to have done this much earlier. Nakhumicha ambaye alionekana kuwa mchangamfu alijipigia debe ufanisi ulioshuhudiwa chini ya tamu ya uongozi wake katika wizara hiyo. We did all the groundwork. So now it's up to you to fly the plane and ensure that Kenyans get universal health coverage. I will build on the solid foundation that you, my sister, has laid. Baadhi ya masuala ambayo atakumbukwa nayo ni pamoja na kusaidia katika utekelezwaji wa sheria mpya za afya, kushinikiza mageuzi katika ufadhili wa huduma za afya, kufanya mabadiliko katika mamlaka ya usambazaji wa dawa nchini KEMSA, na vile vile kuajiriwa kwa zaidi ya wahudumu wa afya nyanjani 100,000 na kuajiriwa rasmi kwa mkurugenzi wa afya ambaye alihudumu kama kaimu kwa zaidi ya miaka 4, miongoni mwa mafanikio mengine chini ya tamu ya uongozi wake. Your dream and your vision, I assure you, will carry it forward to completion. I want to thank you. Hata hivyo, safari yake haikusazwa misukosuko ambayo anasema kwamba anajuta. Mojawapo ya majuto yake anavyoelezea ni misururu ya migomo ya huduma wa afya ambayo ililemaza huduma za matibabu nchini na kuweka uongozi wake kwenye ratili. Even when you think you are doing good, you remember the law of unintended consequences, you know, that you have planned to do the very best but you end up with unintended consequences. Hata hivyo, kwa upande wake waziri Barasa ambaye amejipata katika himaya ambayo ina mafanikio na shida za aina yake, anasema kwamba ataendelea kushauriana na Nakhumicha pamoja na washikadau wengine katika sekta hiyo ili kusaidia kufanikisha mpango mzima wa afya kwa wote nchini. Gloria Milimo, KTN. Kwingine kwa makali ya mlipuko wa ugonjwa